mwanamke ni kama paka. Mm-hmm. Katika wanyama wote ukiangalia hakuna mnyama anayependa kubembelezwa kama paka. Mm. Paka hata umpige anapokuja akakaa anapenda kukaa miguuni ana ile parapara unamsikia ile koroma yake. Basi wewe umpetipete tu kidogo anachezesha mkia namna hii. Ana appreciate. Mwanamke inatakiwa hata kidogo tu kama hivi. Vipi darling wangu? Mama tu. Muda hawana wanaitana kiroho mbaya wanaitana. Wewe tu ndio umuite baby, baby, hey baby, hey baby. Ye hakuna. Ye ndio amekuwa limekuwa li baby likubwa. Wewe hakuna. Wewe una neno nalo muita. Eh? Hata basi muitane hata partner hakuna. Hakuna baby, hakuna sweetie, hakuna kitu gani. Yani mwanamke si maneno tu lakini kwa matendo. Ndio. Mimi nasema kwa mfano Lilian. Yes. Wewe nyumbani umenikuta yani tulivyooana. Yeah. Eh? Si mfano mzuri sana lakini ni uhalisia. Yeah. Umenikuta nakunywa bia yangu moja yeah. ama mbili. Yeah. Sinywi sana nakunywa bia moja ama mbili, basi usiku nalala. Tumeoana umenikuta hivyo na ndio tabia. Hata kama umeniwekea kreti nzima ya bia na kwenye friji na kwenye store kuna bia hizo. Mm-hmm. Lakini unapotoka mume wangu ukarudi saa 3 saa 4 usiku, umetoka huko kwenye bar kunywa, ukija na bia yako moja ama mbili uniambie mpenzi mama mwandani wangu. Najua zipo lakini na hizi nimekuchukulia. Maskini. Au hata nyama kidogo imefungwa kwenye foil bwana tulikuwa tunakula na hii kidogo nimekuchukulia. Unajua ule usingizi asubuhi sitataka kuamka mapema. Hmm. Yani nitalala kwa raha kiasi ambacho asubuhi nitataka bado zile ndoto zile za jana nililetewa ziendelee. Sasa leo mwanamme umesafiri, umepata safari, unarudi hata henkachifu. Shame on you. Hakuna. Beba epo tu mkononi. Hakuna. Matunda basi pale mtaani, machungwa. Hakuna kitu. Kitu kingine. Watu wanakuwa na mapenzi makavu. Mapenzi makabu. Mapenzi makabu. Nimependa. Hashtag. Yes. Mapenzi makabu. Ni makavu mno. Mm. Makavu mno. Tunayakataa mahali mapenzi makavu. Kwa jina la Mungu. Sikilizeni ni mahali ambapo hata uwa haliwezi likaota kwenye ukavu uo ukame wa mapenzi. Weka maji kidogo baba. Weka maji kidogo. Weka mbolea kidogo. Amen. Hey. Hivi ukavu uo.